Ouais, Gombo! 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 Ouais, Gombo! Ouais. Nani? Nimemwona yule mwanamke yule mzika yana. Nimemwona kwa macho yangu haya mawili. Nimemwona. Yuko hai nimemwona. Amenitokea nimemwona dukani pale. Wacha ujinga wewe. Wewe mtu usitumemzika jana useme umemwona. Muonea wapi? Asi nimemwona na kwamba nimemwona. Wapi bwana Bhailam? Wacha maegebu kaa kwanza. Unasemaje? Kaa hapa acha mawenge wewe. Mimi sasa nakwambia ajafu na nikae na wakati nimemwona. Bona kiti mama. Mtu tumemzika afa useme ajafu na akili sawa. Acha ujinga. Unajua shida yako ni nini Bhailam? Tatizo lako unawaza sana. Yaani unalifikiria lile tukio sana. Kwa wewe ni mawenge, ni lazima utakuwa kama unamuona, lakini hamna kitu kama hicho babu. Yule si tumemzika jana usiku? Mimi nimemuona mwanangu kwa macho yangu mawili pale dukani. Yaani mimi naingia tu naye anatoka dukani huyo hapo. Eh, baba umemuona vipi? Yaani jana tu usiku? Inawezekana mtu tumemzika jana afu nimuone kweli? Mimi si nakwambia babu acha maswala hayo bwana. Basi nawe nini nalopoka nae watu wasikia. Basi tunaongea tu kwa wili hapa na naona hapa. Ah, sasa. Afeli. Dadeki zako. Wewe vipi leo mzee? Hauna chimbo. Maana ku mzee wewe siku moja ipiti. Ah, mwanangu mimi nitulie kama mwezi. Kwa mbele mtoto una. Utatafuta ghetto. Bwege, kwangu uji tena. Utaratibu ambao unaenda wewe na watoto wako. Utaratibu ambao mimi siupendi. Leo nakuchana. Watoto wako wanavunja mipaka na sheria nyumbani kwangu. Ndio uzuri, leo nikuambie ujue. Muamanye vandu. Kwa sababu watoto wanakufuatisha wewe mama, wewe unashindwa kuwaongoza watoto wako. Mnashindwa kukaa eh? Mnashindwa kukaa mkapengeana mitaratibu za biashara, mkafundishana taratibu za biashara watu wanafanya mabiashara mengi barabarani. Wanafanya biashara watu mchanganyiko, watoto wako wamekaa tu. Mimi nasemaje? Tayari watoto wako mimi nitawafukuza. Mimi nitawafukuza kutokana nini? Wananivunjia utaratibu nyumbani kwangu. Lakini sasa wewe unakaa hapa watoto wako wananiletea wanafanya ili dangulo. Yaani wanafanya hii guest house. Mimi nakwambia sipendi. Mimi sipendi hiyo kawaida. Na naongea kwa uchungu kwa sababu mimi ndio mzazi na mwenye nyumba hii. Sasa mimi nasemaje? Huo utaratibu ambao wamejiwekea watoto wako kufanya mimi nyumba yangu dangulo, guest house. Hiyo taratibu mukome. Waambie watoto wako utaratibu wa kome kabisa. Sipendi, ndio uzuri. Wewe kenge wewe. Wewe njudi. Kaka kuona wewe, usiokuwa na maganda wewe. Na nisubiri mwenzako na kikao na nyinyi cha dharura. Kama amili jeshi. Tunaelewana vizuri. Nafikiri umenielewa. Sitaki ukorofi. Ndio uzuri. Pumbavu zenu nyinyi. Kama mbichi. Wanangu, nitabadilika lini? Yani kila kukicha, nye na wanaume, wanaume na nye. Sasa hona matusi na zarau juu ya baba yenu. Hana haki ya kuongea, hata kama sio baba yenu wa kuwazaa. Hana haki. Kwa sababu kula, anawalisha, na kuwavesha, anawavesha umundani. Kwani Mariana hajarudi mpaka sasa hivi? Alafu pale unavyomuona baba anaongea ongea ni kwa sababu tu ana hela. Akiwa ana hela akikuomba ukimpa, anavyojichekesha. Ana roroti. Kwa hiyo unataka kusema haja dadako hajalala huko ndani? Alienda disco. Si unajua tena sisi ni vijana. Lazima tujichangamshe. Alafu usiku nimeota ndoto mbaya. Halo? Nakuja sasa hivi. Sasa hivi, subiri. We Mariam,
Mariam. Yana watoto mwenzenu. Nimeshachoka. Yana hata sijui nifanyaje mimi. Maskini ya Mungu. Kama watu wanaozaa wanakuwa kama mimi. Ila mimi naona ya kwangu yamezidi. Hivi unajua ni aibu kiasi gani unaoifanya hapa mtaani? Na ni fedhea kiasi gani unafanya hapa mtaani? Kijana mdogo kama wewe Bhailam, kuwa na mambo machafu hata Mwenyezi Mungu ayampendezi. Yaani hata huyo shetani mwenyewe anakuogopa. Utaacha uchafu wako lini mdogo wangu? Kwani kuna tunzo unaipata? Au kuna mtu anakusifia? Wasichana wote hapa mtaani umewamaliza. Yaani imebaki mimi tu dada yako. Tena kwa sababu ni dada, bila hivyo hata mimi ungenitongoza. Ah, sister. Tena kaa kimya. Naomba niache nimalize kuongea, usinitibue Bhailam. Na kuheshimu kwa hiyo naomba na wewe uniheshimu. Wewe ni nani kwani kwenye mtaa? Ni nani mpaka unashindwa kujiheshimu? Nitunzie basi heshima yangu hata mimi dada yako. Kuwa na heshima na mimi hata kidogo mdogo wangu. Kwani unanichafua kiasi hicho? Sasa nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Siku zote mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo nakuomba na kuomba na kuomba. Natamani hata nikupigie magoti chini, nitunzie heshima yangu. Naomba achana na huo uchafu unaoufanya. Unanielewa Bhailam ninachokiongea? Mimi nimekuelewa sister. Mimi nitajirekebisha. Sama ile sometimes ile wanakuwa wenyewe ile wana mind wenyewe. Sasa mimi nakuwa nafanyaje tena? Hebu kelele wewe. Hoyo. Shangao tujue au? Au kinachokushangaza kitu gani? Sikiza ngombe bwana. Tena wewe nyamaza. Umenisulubisha tangia huko njiani. Umenileta hapa. Tena afadhali tumemkuta. Huyu ndo ataongea. Yaani huyu ndo atasema nani anampenda. Bhailam. Kati yangu mimi na huyu mdada. Nani ni mtu wako? Bhailam. Mdomo wangu siku zote huwa haudondoki chini. Maneno yangu siku zote huwa hayadondoki chini. Kiko wapi? Nimetoka kuongea hata dakika mbili hazijapita. Chagua mmoja unemtaka sasa. Chagua usiochezee wasichana wa watu. Jibu basi. Alafu na nyewe mnakujaje mtaani hivi? Tunamalizana huko huko, tunakutana huko huko, tunamalizana. Unakuja kunichalazia kwa sisters ndio? Unasemaje wewe? Sikia wewe malaya. Mimi demu sawa, napita mara moja tu, imeisha. Kwa unasikia leo unavotuchanganya changanya kama mchele, si ndio? Ndeni huko. Yaani unatuchanganya changanya afu kwako yani ujali wala nini unaona kawaida. Jamani nisikilizeni. Samahani kwa yote yaliyotokea. Mimi ni dada yake kama mlivyosema wala nijakosea. Ila nilikuwa na ombi moja. Naombeni tu nyinyi muende msababishe kwamba hapa mtaani tukajaza watu. Tunajua tena mitaa yetu jamani. Kwa hiyo mimi nitaongea na chochote atakachonijibu. Mimi nitawafikishia kama kilivyo. Sitobadilisha hata neno moja na waomba. Nisikilize wewe. Kwa heshima ya dada yako tunaondoka. Lakini sio kwamba tumemalizana na wewe. Wewe. Ha! Wewe unasokonya na mbele ya sister? Mwanamke wenyewe amekaa shape kama bamia. Kelele wewe. Umefurahi eh? Umefurahi unaponidhalilisha Bhailam ndio eh? Furahi basi. Furahi na roho yako. Furahi mpaka utakapojisikia furahi. Unanichukulia mimi ni mjinga. Yaani bora wazazi wangekuwepo wangenisaidia. Nimechoka mimi, nimechoka Bhailam. Kwa nini unanifanyia hivyo eti? Kwa nini? Haya niambie. Kwa nini umewacrash? Na kama amekuja na mimba yako, kwa nini umewacrash wasiseme? Au unajua kinachoendelea, si ndio? Sister, wewe niambie kitu kimoja. Sikia sister, mimi wao hivi viula hivi vya mtaani, siwezi kwenda kupiga kavu. Mimi ile najichekesha mwenyewe najiongeza, nachukua kondomu na chapa na kondomu. Wewe. Unanizalilisha, si ndio? Unanitukana eh? Unanitusi eh? Wewe. Bhailam. Kwa nini unanidharau lakini? Sawa. Nashukuru sana.
kumwambia shoga yangu. Hata sikai. Nimekuja kumwangalia Maliana. Maana jana nilikuacha naye. Na mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Shoga yangu. Kiukweli jana pacha yako alinikimbia. Na sikumuona tena. Na sikujua hata alikopitia. Mie tena kusikia mapiano na masimba dangote. Naanzaje kutoka kwenda kumtafuta mtu mzima mimi niache kusikiza mapiano. We. Sema pacha yangu mjuaji yule. Na alivyopenda penda. Ukute kakutana na mtu kumdanganya. Kazama kwenye penzi la mwamba dada. Ila najua atarudi tu. Pale ni kwao, atarudi muda anaotaka. Bwana we, yule mtu mzima. Kama akurudi atarudi. Bwana we shoga yangu sikia. Yani na kitu kimenikaa hapa. Nipe dada. Kusema nataka, kuto kusema sitaki. We, embu nipe, si atuficha ni kitu shoga. Bwana we, nimekutana na kijana. Ni handsome. We. Mkaka mzuri yule. Mkaka ni yana mihela. Ni yanajua kutupia. Ah! Okay, kutana naye hapa uwezi kuchomoka shoga yangu. Kama nakuona shoga yangu. Mie tena mwenzangu nimempenda. Jamani mapenzi haya. Honey. Hey. Eh, kabla sijasahau. Mimi mwenyewe nimekutana na mkaka. Handsome. Bisho. Ila, kanikimbia. Asa sijui kakutana na Mariana. Ila akilini, yupo bado ule mkaka. Na mpenzi wangu, honey. Simuoni tafrani. Na mwita honey, aonekani honey. Honey. Hey. Jamani mapenzi, jamani mkaka. Jamani ududu ni mwingi. Ududu ndo pake. Wewe ngoja niwe nyumbani. Bye. Tukutane viwanja shoga yangu. Yeah. Kwanza samahani unajua. Yaani kama nimekusumbua hivi. Eh? Jambo moja tu mimi nimekuitia hapa nikupe sifa na utukufu aliyojitengea Mwenyezi Mungu akakuumba. Unajua wewe ni mrembo sana. Yaani kitu kimoja tu ukitabasamu unanimaliza. Lakini Bhailam, mimi si shemeji yako jamani. Unajua mtu akipigiwa simu anabidi apokee hello. Unaona natakiwa upokee. Hello. Ya kawaida hiyo. Sawa. Alafu vitu vingine unatakiwa kuvunga. Unajua maisha ni kuenjoy. Acha tu enjoy kiki kika kika. Ila kweli siku moja moja sio mbaya. Yes, vitu vya ndani vidogo vidogo tu hivyo. Sasa natamani mambo sio mengi. Sasa nafaa na kuzungusha. Tuna tugeti kama hizi. Leo mchezo uishi. Vamos lá?